Christian Secondary School iliyopo mkoa Pwani, wilaya Kisarawe inawatangazia wazazi na wadau wote wa elimu nafasi za masomo kwa wanafunzi wote wanaojiunga kidato cha kwanza na wanaohamia kidato cha tatu mwaka 2023. Shule na mlea mwanafunzi kusimamia misingi mikuu minne: imani, nidhamu, taaluma na kujitegemea. Pia shule ina miradi mbalimbali kama vile ufugaji wa kuku, samaki na kilimo cha mazao mbalimbali inayomwezesha mwanafunzi kuishi maisha ya kujitegemea. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari. In the beginning of the year, until the end of the year, in the beginning of the year, God cared for the eyes of the Lord thy God are always upon thee. In the beginning of the year, until the end of the year, in the beginning of the year, until